Kuongea na binti yangu juu ya mabadiliko ya mwili. Upendo, njoo mwaya. Upendo, umekuwa mkubwa sasa. Ngoja nikupe habari kuhusu mabadiliko yako ya mwili ili uweze kukabiliana nayo ipasavyo. Unavyozidi kuwa mdada, mwili wako unabadilika. Kama unavyoona, sauti nyororo, chunusi, mwili wako umekuwa na umbo la duara na hata kuota maziwa. Na hivi karibuni, utaanza kupata hedhi. Usiwe na shaka, huu ndio ukubwa. Safari ya binti ni nzuri mno. Kuna mengi ya kujifunza. Tupo pamoja.